Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi lipo kwenye zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura ikiwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na tunaposema uboreshaji awamu ya pili ni kwa sababu tulikwisha boresha awamu ya kwanza. Na tunaposema awamu ya kwanza tulikuwa tumeweka utaratibu wa kuboresha daftari lile la kudumu. Kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 1977 na sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1/2024, tume inatakiwa kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo lipo. Sasa kuna utaratibu uliowekeza kwenye kisheria kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 kwamba tume inatakiwa kuboresha daftari hilo la kudumu la wapiga kura mara 2 baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu mmoja na kabla ya tarehe uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo tulifanya awamu ya kwanza, tulianza mwezi Julai mwaka 2024 mwaka jana hiyo. Tukamaliza mwezi Machi mwaka huu 2025. Ndio. Katika awamu hiyo watu wote wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari waliopata nafasi walijitokeza, waliandikishwa. Kwa hiyo nchi nzima kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na Zanzibar tulimaliza kuandikisha. Lakini kama sheria inavyotaka, lakini pia tunajua kwenye maisha kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawakupata nafasi pale ambapo tume ilipotoa nafasi ya awamu ya kwanza. Kwa hiyo sasa tupo kwenye awamu tena ya pili ambayo ndio ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi tena watu wenye sifa za kuandikishwa kwenye daftari wajitokeze kwenda kuboresha taarifa zao. Tunaposema hivyo maana yake ni kwamba kuna watu sasa, ninavyosema maana ya uboreshaji wa awamu ya pili, kuna watu ambao wana sifa za kuandikishwa kwenye daftari kwa maana kwamba ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ana umri wa miaka 18 sasa au anatarajia kutimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu. Okay. Anaruhusiwa kwenda kujiandikisha. Lakini kuna wale ambao tayari waliwahi kujiandikisha zamani, wanataka kuhama maeneo yao yaliyokuwa kabla ya hapo, au wanataka kurekebisha taarifa zao, au vyote kwa pamoja na taarifa za kurekebisha na nahama. Ndio sasa nafasi yake hii ya kwenda kuboresha taarifa zao, ndio halisi, maana halisi ya kuboresha daftari. Okay. Sawa sawa. Na kuna swala hapa limeongezeka moja la uwekaji wazi wa daftari. Ndio. Hii nayo ni nini? Daftari la kudumu la wapiga kura, tukimaliza uandikishaji lazima warudishie wananchi kuambia kile ambacho tulikuwa tunakifanya ndio hiki. Kwa hiyo baada ya kuandikisha ile awamu ya kwanza ambayo tumezungumzia iliyomalizika mwezi Machi, tume imechakata zile taarifa. Kama unasema tunatumia mifumo ya kisasa sana, tunachukua alama za vidole, tunachukua picha na taarifa binafsi. Kwa hiyo tunachakata zile taarifa. Baada ya hapo tunaandaa daftari la awali. Lile daftari tunaliweka wazi. Sheria inataka hivyo. Kifungu cha 11 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kinataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuweka wazi daftari. Na lengo la kuweka wazi ili wananchi waende wakalihakiki lile daftari. Na maana ya uhakiki ni kwamba wewe kama ulijiandikisha, kwa mfano hapa tuko kata ya Mahina, uliandikisha kwenye vituo vya kata ya Mahina, nenda kahakiki taarifa zako. Je, kwenye daftari itakavyosomeka ndio sahihi? Kwa sababu walikuwa wanaandika majina pia ni binadamu. Inawezekana jina lako wamekosea, mwaka wa kuzaliwa wamekosea, eneo unalotoka wamekosea. Kwa hiyo lengo ni kwamba kahakiki taarifa zako, uone je pale ambapo sasa mwisho daftari limekamilika lote lile, taarifa ziko pale za kwako ni sahihi. Lakini la pili, unatakiwa sasa ukahakiki pia uone watu wengine walipo kwenye ile daftari wanastahili kuwemo. Sisi ni binadamu, kuna watu wameshahama, kuna watu wamefariki, kuna watu kwa namna moja ama nyingine wamepoteza sifa, wengine wameugua akili, wana ugonjwa wa akili, wengine wamefungwa jela, kwa hiyo wamepoteza sifa. Kwa hiyo hii ina sehemu mbili. Ya kwanza uhakiki wa kwako mwenyewe, lakini pia unahakiki taarifa za wapiga kura wengine. Sawa. Ndio maana tuna mambo mawili yaenda kwa sambamba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaboresha daftari ya awamu ya pili kwa waliokosa fursa awamu ya kwanza. Lakini wale ambao tulimaliza awamu ya kwanza sasa tumeandaa daftari la awali, tumeliweka wazi. Kwa hiyo watu wakahakiki taarifa zao na za watu wengine ili waweze kuona mwishoni, baada ya ili zoezi la uhakiki likamilika, sasa litatoka daftari la kudumu la wapiga kura. Hizo ambazo kwa ndio itakuwa taarifa zako wewe mwenyewe na taarifa za watu wengine kadri ambavyo tume ilivyokuwa imeandikisha hapo. Na hizo zitaenda mpaka uchaguzi mkuu. Na zitaenda mpaka uchaguzi mkuu. Okay. Imekaa vizuri. Mimi nijikite kwenye muda.
Muda gani zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa awamu ya pili hili litafanyika kwa muda gani? Zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 7 na limeanza jana Mei Mosi tarehe 1, na linatarajiwa kumalizika tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ndio muda ambao watu watapata nafasi ya kwenda kwenye vituo vya kuboresha taarifa zao. Lakini hapo umesema kuna awamu ya kwanza ambayo ilifanyika ambayo pia ni masuala mazima haya kujiandikisha kwenye awamu ya kwanza. Lakini pia kuna awamu hii ambayo ni ya pili ambayo imeanza jana. Kuna utofauti upi ambao upo kati ya hizi mbili, awamu ya kwanza iliyopita na awamu hii ambayo sasa hivi jana imeanza ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura? Nashukuru sana ndugu mtangazaji, hakuna tofauti yoyote. Zoezi linalofanyika ni lile lililofanyika awamu ya kwanza, isipokuwa tu kwamba kwa safari hii wale ambao walishajitokeza awamu ya kwanza wakaandikishwa hawatakiwi tena kituoni kwenda kuandikishwa. Wao wanatakiwa kwenda kuhakiki daftari la awali. Lakini kwa sasa hivi tunachokifanya kuandikisha daftari uboreshaji awamu ya pili ndicho kile tulichokifanya awamu ya kwanza. Kwa hiyo hakuna tofauti. Tofauti ni muda tu, kwamba ile ilifanyika awamu ile ya kwanza ilimalizika. Kuna watu ambao walisafiri au hawakuwa nafasi, wengine walikuwa wagonjwa, basi wanapewa nafasi ya awamu ya pili kwa muda siku 7 kwenda tena vituoni, na vituo vipo kwenye kila ofisi ya kata. Kuna kituo, kwa mfano hapa jiji la Mwanza tu hapa tu ambako tuko hapa, tuna jumla vituo 70. Mwanza kuna kata 18 lakini vituo viko 70. Kwa hiyo kwenye kila ofisi ya kata kuna kituo, lakini kuna kutokana na jiografia baadhi ya maeneo mengine tumeongeza vituo vingine, na safari kama unavyojua ni wale wachache tu ambao walikosa fursa kwenye awamu ya kwanza. Lakini hakuna tofauti yote kati ya zoezi la awamu ya kwanza na zoezi la awamu ya pili. Sasa hivi. Ndio.